Ndivyo hali ilivyokuwa mchana wa leo mjini Kisumu katika safari ya mwisho ya gwiji huyu wa nyimbo za ohangla Msanii Jachiga. Mashabiki wakidai kutopewa muda wa kutosha kumomboleza mwenda zake. Tutakubali mwenzetu azikwe hivyo kama hatujamuona, hatujatoa rambirambi zetu kama familia na marafiki, hatujawekewa banyimbo zake tukatike. Tuko na uchungu mwingi sana. We are very sad. Yes. That is not right. It is not in order. What is the meaning of that? Yes. Naitwa Alfina Chengo Diambo. Stella ni wanataka kutupeleka nayo mbio na kwa mazishi ya Ben hatujakubali. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba watupatie muda na Ben na tu celebrate Ben. Kudhihirisha hili walielekea nyumbani kwa mwenda zake na kufunika kaburi alilopaswa kuzikwa. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kutuliza hali. Aidha, baada ya mazungumzo kati ya polisi na wafuasi wa mwanamuziki huyo, waliruhusiwa kuutazama mwili wa mwenda zake katika shule ya msingi ya Kadiju, na kisha baadaye familia ikaruhusiwa kuuzika mwili wa mwenda zake. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba punde tu baada ya maafisa wa polisi kuondoka baada ya mazishi, mwili wa mwenda zake ulifukuliwa, huku mashabiki hao wakizunguka na mwili wa marehemu mjini Kisumu kwa kutumia gari ya aina ya tuktuk kabla ya kurejesha kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiga mjini Kisumu. Abeni aliyefariki Jumatano jioni katika hospitali ya Kikatoliki ya St. Jairus, kiini cha kifo chake kikiwa bado hakijajulikana, anafahamika zaidi kwa kibao chake cha Kasinde. Amefariki akiwa na umri wa miaka 33, wakimwacha mjane na watoto wawili. Linda Koske, K24 Weekend. Yaseme picha migo gija uye misiki poste epi. Tobogo chunye lamba.